kaunti zingine ambazo ziko tambarare. So nataka niombe kwamba serikali kuu pamoja na commission inaitwa Commission of Revenue Allocation iweke kipaumbele formula ambayo inatambua counties ambayo ziko na peculiar challenges, ndio tusipewe tu uniform ati 3% iende kwa mabarabara. 3% hata Nairobi iko na lami yote, unafanya nini? Ati unapeana 3% nini? Kwa sababu 3% yani, so tuko na shida mingi sana area hii. Tunataka ni factor tuangalie issues kwa barabara, mambo ya milima, mawe, mito. Tuko na very big spans ya mito hapa. Tengeneza bridge moja inakula zaidi ya million 100. The only available fund ile tumepewa ya mwaka moja na KRB kwa mfano is around 1 million 100 million. Hiyo inasimika yote kwa bridge moja. So hiyo ndio challenge tuko nayo.